Kama mtu anataka kwenye bunge hili anatuambia kuna Yuda kwenye serikali, alafu hayupo hapa, tuonyeshe yule nani. Mimi napendekeza mwenyekiti huyo, tunaambiwa aliwahi kumtukana mheshimiwa Mwinyi kule Zanzibar, alafu amekuja hapa akapata nafasi ya ubunge kwenye bunge hili. Alipofika mara ya kwanza tu akaomba ubunge tu na klabu, ikaonekana sisi hatuna mahitaji, hatuna vipaumbele, hatukujipanga, hatujakaa sawa. Ameibuka kwamba kuna Yuda. Kwanza atuambie Yuda nani. Tunaheshimu Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu na kiongozi mkuu wa nchi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Pili, tuna makamu wa rais, msaidizi wa rais, tunaye waziri mkuu, mtendaji mkuu. Viongozi wote watatu hawa tunawaheshimu, tunaunga mkono, tufanye kazi. Simai humu ndani hatoke. Alipo mtu mwingine ambaye anaheshima, anaheshimu katiba ya Zanzibar, anaheshimu viongozi, anaheshimu mbunge. Hatuwezi kuonekana watu hovyo wote wajibu tumwe mwenyekiti. Mheshimiwa Mkwade, hebu tulia kwanza, naomba ukae chini. Mheshimiwa wabunge, tukumbushane, tunajadili bajeti ya serikali. Sasa tujaribu kujiaddress kwenye bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mkwade, endelea. Mheshimiwa mwenyekiti, ni kweli lakini kuna mambo yanakera sana, na hawa watatufanya tuwe na pressure. Unajua wakati tunaenda shule tunajifunza namna ya kuongoza watu, namna ya kujenga hoja, kuwa wazalendo, kuwajibika kwa Tanzania na kuwa kwa niaba ya watu wengine wachache sio na sauti. Sasa unapokuja mtu anatoka yule mwenyekiti, hata wao ulione kwamba sio sawa sawa. Tunagawanywa pasipo sababu. Kama kuna watu wametumwa, nataka niwaambie za kuambiwa changanya na za kwao. Kuna mzee Kikwete ishasema sumu haionjwi mwenyekiti. Mpasuko sumu haionjwi, aache na akome kabisa. Mimi nilikuwa naibu waziri wa muungano wa mazingira, nimeenda Zanzibar, nimekaa pale, nimepokelewa, wala kuna shida. Na kuna mtu anahoji umetokea wapi? Akija mmoja wetu anataka kutoboa mtumbwi ili tuzame wote, nyanyua huyo au hao, tumbukiza wao, tubaki salama na Mama Samia na Nchimbi na Mwiguru na wabunge na Zungu na Tanzania baki salama, tufanye kazi ya Asante sana. Mimi ushauri wangu ni huo. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.